Bana, moja kati ya breaking news kubwa kabisa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na ngoma ya Founder TZ ya Niepushie, wimbo ambao umetoka takriban miezi miwili iliyopita. Na wimbo huu bwana unaendelea kufanya vizuri kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kuuzia muziki, hapa nikimaanisha digital platforms mbalimbali hapa Tanzania. Sasa wimbo huu kupitia kwenye mtandao wa YouTube umeweza kufikisha idadi ya watazamaji milioni moja, ikiwa ni miezi miwili tu imepita toka kuachiwa kwa wimbo huu ambao umechukua taswira kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki hapa nchini Tanzania. Na mashabiki wengi wa Founder TZ wameendelea kuona kipaji cha dogo huyu kikiendelea kufanya vizuri kila siku na kuweza kuwaridhisha baadhi ya mashabiki mbalimbali kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. E bana, Founder baada ya kufikisha watazamaji hawa milioni moja kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Founder TZ hajaweza kuongea lolote kwa sababu inasemekana kwamba Founder TZ huenda yuko shule au kuna kitu kimefanyika kwa ajili yake kuweza kumtuliza, ikiwa ni tetesi ambazo zinasemekana kwamba Founder TZ huenda akawa kwenye mikono salama ya WCB Wasafi, akina Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale kwa ajili ya kuweza kumfanyia mchakato wa kuweza kumsaini katika lebo hiyo mapema mwaka huu 2024. Tunakumbuka hapo awali Founder TZ aliweza kupewa shavu na Babu Tale baada ya kuweza kutolewa kule Nyarugusu mkoani Kigoma na kuweza kupelekwa Dar. Na mambo mengi sana aliweza kujiri baada ya Founder kufika Dar. Wengi waliongea mengi kuhusiana na kipaji cha dogo huyu, lakini vile vile tukashuhudia hatua ya Founder kuweza kurejea pale Nyarugusu mkoani Kigoma, hata kuweza kuachia project yake hii ya Niepushie. Ilikuwa ni kipindi kirefu toka atoe ngoma yake ya Nitatokaje pamoja na Msukule ambayo alishirikishwa na msanii ambaye anaitwa Wai Prince. Sasa Founder bwana anaendelea kufanya vizuri sana ikiwa amekaa kimya kwa kipindi kirefu. Labda huenda mashabiki wakawa wanajiuliza leo hii Founder anafanya nini na Founder yuko wapi, lakini watu waendelee kuwa na subira, kwani kipaji hiki ni kipaji ambacho kina umri mdogo sana hadi hivi sasa, akiwa na umri wa takribani miaka 15. Ukiangalia umri wa miaka 15 mpaka kwa haya ambayo anayafanya, ni kitu kikubwa sana kwa msanii huyu ambaye ni Founder TZ. Labda huenda tukashuhudia ujio wake kwa hali ya juu zaidi kwenye upande wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa Founder ni moja kati ya vipaji ambavyo vinategemewa kuweza kuipeperusha vyema kabisa bendera Tanzania kimataifa kwenye upande wa muziki kwa hapo baadaye. Yaani tunasema hii ni future generation ambayo inatarajiwa kufanya vizuri zaidi kwenye upande wa muziki hapa nchini Tanzania. Hivyo tuendelee kumpa muda Founder TZ na kusubiri mazuri ambayo yanaweza kuja kutoka pale pande za Nyarugusu mkoani Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi. Sasa ZTV ni sehemu pekee ambayo tunakupa taarifa zetu moto moto. Hivyo cha kufanya basi, mtazamaji, usiache kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali hapa ZTV.